إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungaliko bado katika mambo yaliyoharamishwa juu ya watu waliomkurubia maiti, na katika mambo yaliyoharamishwa kwa watu hao ni kuomboleza. Na kuomboleza, kama tulivyosema, ni sauti inayofuatia baada ya kilio. Sauti yoyote akinyanyua mwenye msiba huwa anaomboleza. Ama kulia peke yake tu kwa kutoka machozi, hilo jambo halikatazwi. Basi katika jumla ya mambo ambayo yameharamishwa, kama tulivyoondokea katika darasa iliyopita, tukasema وفي الباب أحاديث أخرى، نكتيك ملنغه كنا حديث نينجي نينجي بل هي يبنى النعمان بن بشير أما مسيما أغمي على عبد الله بن رواحة تلقوا نكسة عبد الله بن رواحة رضي الله عنه كالتراسل بيته نقول ياك على منبيا لدياك على قوة كيوم بوليزا وكتيه الكزمية على منبيا ما قلت شيئا إلا قيل لي أنت كذلك هكوه كسما كيتو ولد يانغو قد كقول يكوانكو إلا ميمي فلسيما كوان بيوا فلسيما كوان بوا ميمي ويوي ديو هيفو هيفو أنا بسيما ويو بس فلما مات لم تبكي عليه يالي فكوفة بن عبد الله بن رواحة لدى ياكي هكول يتينا يو ياكي. وفي الباب أحاديث أخرى، na katika mlango huu kuna hadithi nyingine nyingi. Nadhkuruha, tutazitaja hadithi hizo fil faqrati al-atiya, katika sehemu ya mlango ifuatayo insha Allah taala, apendapo Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa tunaendelea jumla ya mambo yaliyoharamishwa kwa waliomkurubia maiti. Baun wajib ضرب الخدود، كجيبيغا انتو مشاغل يا وسو كواجر يا مصيبة نكتك جامبو جنجين ينبال الحرامي شويلو كواتو لن كربية ميتي، أو حتى كما هنكم كربية ميتي لكن لباسي توراو تبية يا واتو كجيك يا مصيبة نكجيبيغا إكيواني مشاغل وكونو جيبيغا مشاغل
ikiwa ni vifua wako wanaojipiga vifua na kila mwaka wanaika msiba huo. Na hivi sasa katika mwezi huu wa mfungo nne Muharram, juzi juzi tu watu walikuwa hapo katika jambo hilo kila mwaka. Hilo jambo Mtume Mwenyezi Mungu amelisema kuwa ni haramu kufanywa na yoyote aliyomkurubia maiti au kama hakumkurubia. Kwa nasema washaqqu aljuyub, na kuchana nguo, ikiwa ni ukosi au mfuko au kwapa. Shaqqu aljuyub ni kuchana kanzu, kuchana nguo. Na pia wadaa bidawa aljahiliya, na yule ambaye ameomba au ameita katika maombi ya kijinga, yani maomboleza, ameita katika wito wa kijinga kabisa katika msiba wake. Hadithi hii au jambo hili la darbul khududi wa shaqqa aljuyubi, kuhusu jambo la uharamu wa kujipiga makofi ya uso kwenye mashavu na kuchana kanzu, likaulihi, ni kwa ajili ya tamko lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, laisa minna, uharamu wake umpatikana katika dalili ya nasu ya hadithi, laisa minna man laqama alhududa, si katika sisi mwenye kujipiga makofi ya uso. Laqama, mwenye kujipiga vibao alhududa vya mashavu. Washaqqa aljuyuba, na akapasua nguo. Wadaa, na akaomba au akaita bidaa waljahiliya, kwa maombi au kwa wito wa kijinga. Rawahu al-Bukhari, hadithi sahihi, ameisimulia Imam Bukhari wa Muslim wa Ibn al-Jarud wal Bayhaqi wa ghayruhum, na wengineo wengi wasiokuwa hao, min hadith Ibn Mas'ud, min hadith Ibn Mas'ud katika hadithi ya Abdullah Ibn Mas'ud, wa Mtume kasema, laisa minna, si katika sisi man laqama al-khududa, mwenye kujipiga, ikiwa anajipiga kwenye mashavu ya uso au anajipiga kwenye mapaja au anajipiga kwenye kifua. Mtume anasema, laisa minna, si katika sisi man laqama, anajipiga kwa ajili ya msiba. Wa shaqqa aljuyuba, na akapasua nguo. Wadaa, na akaomba bidaa waljahiliya, kwa maombi ya kijinga. Dan jambo jingine, halqu sha'r, ni kunyoa nywele kwa ajili ya msiba. Si nafsi ya kunyoa nywele makosa, ni kunyoa nywele kwa ajili ya msiba. Mtu uliomfika ananyoa nywele kwa sababu hana furaha, anajaalia zile nywele ni katika starehe. Nywele zinampa kustarehe, yani anazitunza, anazichana, anatoka mbele za watu na hivi na hivi. Kwa hivyo inampa zile nywele kuwa nazo pia ni katika ya starehe, na kwa hivyo anaziondosha ili awemo katika huzuni. Kwa hivyo katika mambo yaliyoharamishwa vile vile kufanywa na watu waliomkaribia maiti, halqu sha'r, ni kunyoa nywele. Li hadithi Abi Burda ibn Abi Musa qad, na kunyoa nywele imekuwa ni haramu kutokana na hadithi ya Abi Burda ibn Abi Musa amesema, waji'a Abu Musa waja'an, aliugua Abu Musa kuugua kukubwa, aliumwa Abu Musa sana. Faghshiya alayhi, akafunikizwa juu yake, yani akazimia. Na wakati alipozimia, waraasuhu fi hijri mraatin min ahlihi, na kichwa chake kiko juu ya paja cha mwanamke mmojawapo miongoni mwa wakezi. Pakatwa manake kalala pale kazimia, fahamu zimemtoka. Fasahat imraatun min ahlihi, basi akapayukwa mayowe, akapiga ukenja,
akanyanyua sauti ya kelele mwanamke mmoja wapo miongoni mwa watu wake au miongoni mwa wakeze, kilio cha msiba. Aliponyanyua sauti yake, falam yastati an yarudda alaiha shay'an, wakati ule yeye amezimia hakuweza kumrejeshea jawabu yoyote, lakini alikishakuwa naungulika, lakini fahamu hana kwa mbali kabisa anasikia huko hajiwezi. Falamma afaqa qal, lakini alipokuja kuzindukana katika fahamu yake alisema, ana bari'un, mimi niko mbali, mimman bari'a minhum, mimi niko mbali, mimman bari'a minhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, niko mbali na mtu ambaye mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejitenga naye. Mimman, kutokana na yule ambaye, bari'a minhu, amejiweka mbali na mtu huyo, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, niko mbali kabisa na mtu huyo. Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa ni hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bari'a min as-saliqa, amejiweka mbali kutokana na swaliqa. Swaliqa anaifasiri al-Sheikh al-Albani hapa chini kwa kusema, hiya allati tarfa'u sawtaha 'inda al-faji'ati bil-maut. Swaliqa ni yule mwanamke anonyanyua sauti yake kutokana na fadhaa ya ghafla kwa jambo la mauti. Kafa mtu ghafla hivi, basi mwanamke hastahimili, anaanza kupiga mayowe na kusema hivi na hivi, basi mtume wa Mwenyezi Mungu kajitenga na mwanamke kama huyo. Wal haliqa, na yule mwenye kunyoa kichwa chake kwa ajili ya msiba. Washaqa, na mwenye kuchana nguo. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejitenga mbali kabisa na watu hawa watatu, hawamo katika kaumu yake, hawamo katika wafuasi wake, hawamo katika umati wake ambao ni umati Muhammadi. Wanajihangaisha bure, baadhi ya wakati kuinuka kuswali na wanajihangaisha bure, mtume anakataa, laisa minna. Faqad bari'a, kwa hakika amejiweka mbali minhu kutokana na mtu huyo Rasulullah. Fa inna Rasulullah, anasema Abu Musa, ana bari'un mimman bari'a minhu Rasulullah, mimi najiweka mbali kutokana na yule ambaye amejiweka mbali naye mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejiweka mbali na nani? Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari'a, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu amejirusha, amejitenga, amejiweka mbali minaswadika kutokana na mwanamke anonyanyua sauti kwa ajili ya ghafla ya msiba uliofika. Wal haliqa, na mwenye kunyoa nywele kwa ajili ya msiba. Washaqa, na mwenye kupasua nguo zake. Mtume hawa watu wamejiweka mbali nao. Hadithi hii masnadi yake ni kwamba akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ameitoa Imam Bukhari na Muslim, والنسائي والبيهقي امام النسائي والبيهقي. ها sehemu nyingine au jambo jingine ambalo limeharamishwa kufanywa na watu walomkurubia maiti, nashru shaari, kufumua nywele hususan wanawake au hata wanaume, hupatikana watu wakafumua kwa maana ya kuto kuzichana tena kwa muda maalum aliyokadiria kwamba yeye muda ule anakaa katika msiba, anayawacha ovyo manywele, hayashughuliki kwa kuyapaka mafuta au kuyachana au kuyakosha. Na mtume hakupendezewa kabisa kwa Muislamu ambaye anaweka nywele nyingi alafu akaziwacha ovyo. Mtume ameonyesha mara nyingi mbele ya hadhara ya watu kukasirika na mtu ambaye katokeza mbele za watu manywele yake ash'atha ghabara, yako matimtim ovyo. Tumesoma katika fiqh sunna, katika mlango wa sunanul fatra,
au sunanul fitra, mlango unaotaja mambo ya sunna za kimaumbile, katokeza mtu mbele ya bwana mtume wakati manywele yake yako matimtim. Mtume alimwashiria akamfanyia alama akamwambia kichwa chako na kidevu chako kimekaa vibaya, hakupendezewa mtume. Akaondoka yule bwana akaenda akatengeneza vizuri. Alipokuja mtume akakubali akamwambia si hivyo, unaonaje sasa hivi sivika kabila dana namna kama hiyo. Kisha akatoa na maneno, mtume mwenye kuwa na nywele nyingi anafuga nywele nyingi lazima azitunze, hawezi kuzitunza basi azipunguze kichwani. Kwa hivyo huo mtindo kufuma nywele si kwa wanawake tu, hata wanaume wako wanaoachia manywele yao ovyo kwa ajili ya msiba walionao. Nashru shaari, jambo jingine ambalo ni haramu kufanywa na watu kwa ajili ya msiba wa maiti au msiba jambo lolote, ni kufumua nywele li hadithi mraatin. Huku kufumua nywele imekuwa ni jambo la haramu kwa sababu ya hadithi iliyotokana na mwanamke mmoja wapo, minal mubayaati, katika wale ambao wamekwenda kufungamana naye mtume ahadi. Maana mtume kaambiwa na Mwenyezi Mungu, idha jaaka almu'minati, watapokujia wanawake wa Kiislamu wanataka kuamini, famtahinuhunna, wafanyie mtihani, fungana nao ahadi, waambie katika Uislamu hakuna ujinga wa kwenda ovyo mtu kifua wazi, kwapa wazi, mapaja wazi, hakuna. Ana uwezo Uislamu auingie, hauwezi Uislamu basi rudi nyuma. Famtahinuhunna فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار. Mkiwaona kama wao ni wanawake wamekubali kufuata mafunzo hayo, basi msiwarejeshe kwenye ukafiri. Ina maana kama hawajakubali mambo hayo, warejesheni kwanza ukafirini. Watakuja kutia dosari kwenye umma huku, watakuja kuharibu wanawake wengine, itakuja kuonekana culture yao ndio ustaarabu kwenda mapaja nje, kwa pa nje na hivi na hivi. Kwa hivyo mtume alikuwa anafungana na ahadi kwa kuambia ya kwamba fala yasrikna wala yaznina, waambie kwamba wasizini wasiibe, wala yaktulna aulada, una ndo Uislamu wenyewe huo, na kwamba hawataua watoto wao kwa ajili ya kuogopa aibu ya zina au kwa ajili ya kuogopa masikini, wala yaatina bibuhtanin, wala hawatauendea uovu wowote, yaftarina hu baina aidihinna wa arjulihin, uovu ambao unaweza kuchumwa na mikono yao au miguu yao, wala yaasinaka fi ma'rufin, na wala hawatakuasi kwa jambo lolote jema. Mtume wa Mungu ukitamka jema wanawake wako mbele, kama wamekubali hapo basi fala tarji'uhunna ila al-kufar, usiwarejeshe kwa kafiri. Lakini kama ina hapo, ina maana kwamba bado hajaweza mtu Uislamu. Uislamu ni mambo hayo kwa hakika. Kwa hivyo mwanamke mmoja wapo miongoni mwa wale waliofungana naye mtume ahadi ya kukubali Uislamu katika mambo ambayo mtume kawaambia, na ripoti mwanamke huyo mengi sana wameambiwa. Qalat, amesema mwanamke huyo, kana fi ma akhadha alaina Rasulullah, yalikuwa miongoni mwa mambo ambayo amechukua juu yetu mtume ahadi. Katika mambo aliyochukua mtume wa Mungu juu yetu, fil ma'rufi, katika mambo mema, alladhi akhadha alaina, ambayo mtume kachukua ahadi juu yetu tutekeleze, alla na'asihi fihi, ya kwamba sisi wanawake hatutomuasi yeye mtume ndani ya mambo hayo. Kwanza hatutomuasi katika wema, wema wote ndio aya imesema, wala ya'sinaka fi ma'rufi wa an, na jambo jingine mtume katambia vile vile, wa an la nakhmisha wajhan, na kwamba hatutoupara uso kwa ajili ya msiba. Maana kuna wanawake wakusanyika pamoja wakakabiliana wakafanya duara wakaanza vilio pale, wengine wanaanza kujipiga mapaja makofi ya uso, mpaka tena jazba inapanda, mtu makucha yake tena anaanza kujiparura uso tena, ya Allah we, ya Allah we, kaniachia nani we, kani namna kama hivi, madam pale toka chapa chapa, na mfano wake ndo kama mpaka leo naendelea, watu makucha haya kuwatosha, wametafuta minyororo, wanaita zanjir.
Ukikutana na Shia yoyote muulize nini maana ya zanjir. Atakwambia zanjir kitu kikubwa sana. Na anokufa katika Muharram kwa itikadi yao, huku amejipiga zanjir, minyororo ile ya kifuani, wanaitakidi kaenda peponi. Na Mtume anasema laisa minna, si katika sisi. Wao wanaitakidi kinyume, kwamba kaenda peponi akifa pale mtu. Itakuja kuonekana nani mkweli baina ya Nabii Muhammad au wao. Itakuja kuonekana final ipo. Tayib. Basi wa an la nakhmisha wajhan. Anasema mwanamke katika miongoni mwa wanawake waliofungana naye Mtume ahadi ya Uislamu. Uislamu vile vile ya kwamba tusizipare nyuso. Tusiupare uso. Wala nadu'uwa wailan, wala tusiombe hilaki. Kuna wanawake katika msiba wanaomba hilaki. Hilaki manake nini? Ni kule kusema kwa mfano, afadhali angeniondoa mimi, afadhali angechukua wanangu wengine mbalimbali, hakumwona kumchukua sipokuwa yeye. Na hivi na hivi anaomba hilaki pale. Ardhi naipasuki liye mbali ni niingie mimi. Maisha gani tena sasa hivi haya? Anasema hivyo mtu katika msiba. Na wanakodiwa watu maalumu kwenda kustawisha, kushajiisha pale pale pakionekana doro, pametulia. Wanasema kwamba hapa kwani harusini? Si harusini, bali vita jambo hapa kafa mtu. Aliokufa kwani kuku huyu, kwani mbuzi huyu? Hapa kafa binadamu. Sheti pawe na kilio. Sheti paonekane kwamba na msiba. Kwa hivyo katika jumla ya msiba wanashajiishwa wale wanaogulia mpaka wanasema hivyo, ya laiti ardhi ingepasuka kaingia yeye. Anasema mwanamke huyu, wa an la nakhmisha wajhan, na kwamba hatutaupara uso, wala nadu'a waila, wala hatutaomba hilaki, wala nashuqqa jaiban, na wala hatutopasua kanzu au nguo, wa an la nanshura sha'ran, na kwamba hatutafumua nywele. Kwa hivyo huku kufumua nywele kumeingia kwenye hadithi hii, imejumuishwa mambo mengi, na ikaja wa an la nanshura sha'ran, na kwamba hatutafumua nywele kwa ajili ya msiba. Akhrajahu Abu Daud, hadithi ameitoa Abu Daud kwenye sahifa kadha, juzu nambari kadha. Wa min tariqihi al-Bayhaqi, na katika njia ya hadithi hiyo vile vile yumo Bayhaqi, ameitaja katika sahifa kadha, bi sanadin sahihin, kwa mategemezi iliyokuwa sahihi. Wawun, jambo jingine ambalo limeharamishwa kwa watu waliofiliwa au waliopatwa na msiba mbalimbali, irifa'u ba'dhu ar-rijali lihahum, ni kufuga baadhi wanaume ndevu zao. Ayaman qalila, siku chache, huznan ala mayitihim, kwa ajili ya kuonyesha huzuni juu ya maiti zao au maiti wao. Pengine mtu hayuko katika sunna ya Mtume ya kuweka ndevu, maana zimekuja riwaya katika sunanul fitra, kama tulivyoona kwenye fiqhu sunna. Tumeona katika sunna za kimaumbile mwanamme anaweza kufuga ndevu, na ikatajwa katika baadhi ya hadithi Mtume anasema nendeni kinyume na Mayahudi na Manasara, kwani wao hawaweki ndevu, nyinyi nendeni kinyume nao, uso wa Muislamu uonekane kwamba yeye ana alama maalum, identity. Akitokeza pahala yule nadhani Muislamu. Kwa nini? Hayo kwa sababu mnaona ndevu zile. Wao ndio wanaweka ndevu Islam. Myahudi siku zote kidevu chake cheupe na para kama cha mwanamke. Akiamka alfajir wembe mkononi. Muislam hakutakiwa hivyo kwa hakika. Kwa hali hiyo kuna baadhi ya hadithi zimekuja zikahimiza hivyo, basi baadhi ya maimamu wamepita kwamba ni wajibu kuweka ndevu na wakaharamisha kabisa kunyoa ndevu ikiwa mtu hana dharura kisheria. Basi pengine mtu hayuko kwenye sunna hiyo kwamba anafuga ndevu kwa ajili ya sunna ya Mtume, siku zote kidevu chake cheupe, lakini akipata msiba sasa tayari
utadhania labda huyu mtu pengine kaona dalili ya sunna ya mtume nafuga. La, hakuna dalili, ana msiba huyu. Anaweka ndevu kwa siku chache na siku zile zikimalizika basi atanyoa tena vile vile. Hili jambo haramu hilo. I'fa'u ba'd ar-rijali lihahum, kuzifuga baadhi ya wanaume ndevu zao, ayaman qalila, kwa siku chache, husnan ala mayitihim, kwa ajili ya kuonyesha huzuni juu ya maiti wao. Fa idha magat, zikishapita siku zile alizokusudia kama 40 miezi miwili na mkata, basi adu ila halqiha, wanarejea tena kunyoa ndevu zile. Ingawa kuna hadithi za mtume wazi wazi zimekuja za kuonyesha kwamba mtume kataka Waislamu wende kinyume na Wayahudi, uso wa Muislamu uonekane kwa alama yake maalum. Bas fahadha al-i'fa'u, basi ufugaji huu, fi maana nashri shahari, uko katika maana ile ile ya kufumua nywele. Maana ndevu ni nywele, sasa yanafumua nywele kwa kuzifuga sasa ndevu. Fahadha al-i'fa'u, basi ufugaji huu kwa ajili ya msiba, fi maana nashri shahari, ni katika maana ile ile ya kufumua nywele. Kama huwa dhahirun, kama jambo hilo linavyoonekana waziwazi. Yudhafu ila dhalika, inaongezewa kuegemezewa juu ya hayo, annahu bid'atun, kwamba jambo hilo ni bid'a, ni uzushi. Uzushi kabisa. Kwamba mtu kapata na msiba, kwa hivyo anafuga ndevu. Inaongezewa kwamba jambo hilo ni uzushi, na uzushi katika dini. Wa kad qala sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa mtume kasema, fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila ya uzushi ni upotovu, wa kulla dalalatin finnari, na kila upotovu basi pahala pake ni motoni. Rawahu Nasa'i, hadithi hii amesimulia Imam Nasa'i wal Baihaqi fil Asma'i was Sifati, kwenye kitabu alichokiita al Asma'i was Sifati, yani majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Bi sanadin sahihin an Jabirin, kwa mategemezi ilikuwa sahihi kutoka na hadithi iliyotolewa na bwana Jabir. Zayun, jambo jingine ambalo ni haramu vile vile kufanywa na watu wanamkurubia maiti, al-i'lanu, kutoa matangazo, an mautihi, kutokana na mauti yake mtu aliyompata maiti ya mtu wake, ala ruusi almanair, juu ya vilele vya minara. Lakini si kama anawatangazia Waislamu waje kusalia jeneza, anapanda juu ya mnara na nadi kwa namna ya maombolezo, na matangazo yale hayaji mara moja, kila wakati, pengine kwenye kila kipindi cha sala au kwenye kila kipindi fulani, wanapanda watu juu ya vilele vya minara juu huko, watu watangaza, utadhani kwamba kimeingia kipindi cha sala na adhini mwadhini. Al-i'lanu ni kutangazia, an mautihi, kutokana kifo chake mtu, ala ruusi almanairi, juu ya vilele au vichwa vya minara, wanahuiha, na mfano wa milala hiyo. Liannahu minanai, kwa sababu kufanya hivyo ni katika kuomboleza. Wakadi thabata, na kwa hakika imethibiti, an Hudhaifa ibn al-Yamani annahu, kutokana na Hudhaifa ibn al-Yamani kwamba yeye Hudhaifa ibn al-Yamani sahaba wa mtume, kana idha mata lahu al-mayyit qala, alikuwa mwenendo wake anapokufa mtu wake husema, la tu'dhinu bihi ahadan, msimtangazie huyu habari yake mtu yote. Kwa nini? Inni akhafu an yakuna nahayan, mimi ninachelea kuja nimekuwa ni maombolezo matangazo hayo, kwa sababu inni sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mimi nimemsikia kwa sikio langu mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yanha 'anil na'i, atakataza maombolezo. Kwa hivyo ninaogopa haya matangazo yasije yakenda katika maombolezo. Hapa inaingia moja kwa moja mpaka matangazo yetu haya tunayotoa sisi maredio kwa namna fulani, sio kila tangazo. Ama kutoa habari tu kuwajulisha Waislamu
au jamaa walioko mbali unahisi kwamba habari haitofika isipokuwa nitumie chombo cha mawasiliano kama radio, television, kupiga simu. Hakuna mushkil madhali unawataka waislamu wapate habari na madhumuni ya matangazo yale kuja kutoa dua zao za habari watu kwa ajili ya kutoa dua zao za mwisho kama wiki yule. Fahuwa almuradu, hilo jambo ndilo litakiwalo hasa. Kila kipatikana waislamu wengi siku ile pale kumtakia dua mwenzi wao, ndivyo itakiwavyo. Na Mtume kafanya hivyo kama tutavyoona katika hadithi za mbele. Ama matangazo tu basi kwa ajili ya jina lisikike juu na fulani katangaza kifo cha mtu huyu, hayo moja kwa moja yanapelekea kwenye maombolezo. Hapa ndipo tuliponasa kwenye mtego. Wengi tumeingia tukitaka tusitake kwenye mtego. Utaona amekufa mtu, mtu yule pengine ni mashuhuri, amehusiana na watu wengi kadha wa kadha. Kuna ambaye mtu yule ni baba yake mzazi, kuna ambaye mtu yule ndugu yake, kuna ambaye mtu yule shemegi yake, kuna mwingine mkwewe, kuna mwingine mjomba wake, kuna mwingine ni wake. Basi huwa haitoshi tangazo lile kutolewa na yule mtoto mtu ambaye ni mwanawe, na shemegi na atakajana lake litokeze kwenye redio na watu wake atakwambia na vile vile, na mjomba mtu naye vile vile kwa maiti yule yule anataka kutoa habari vile vile, na mke naye ana nafasi yake vile vile atakutoa habari, na kuna wajukuu nao vile vile atakutoa habari na vile vile. Maiti huyo huyo mmoja utaona ananadiwa, anatangaziwa kutokana na fulani na fulani na kila mmoja. Ama hapo moja kwa moja haivuki, itakuwa sawa sawa na kupanda kwenye vilele vya minara kwa ajili ya msiba. Anai ama kwa kupeleka habari tu kwa madhumuni ya kwamba ifike mbali, walioko mbali wasikie, na madhumuni yake ni kwamba waje kutoa dua zao za mwisho kwa maiti yule. Fahuwa almuradu, hilo jambo ndilo litakiwalo hilo. Kila ukiwa wengi waislamu kwenye sala ya maiti, sala ya jeneza, ndivyo itakiwapo vile. Mtume kachukua ahadi, wakipatikana waumini 40 hawamshikishi Mwenyezi Mungu wakati ule maiti anasaliwa, basi dua yao au maombezi yao yatakubaliwa ikiwa na yule maiti na vile vile anazo amali za kumfanya aombewe. Illa shafa'ahumullahu fi, illa Mwenyezi Mungu hukubali dua yao wanaoiomba kwa maiti yule. La bas, matangazo tu na pengine habari haina hakika kama itafika Maskati wala Denmark wala wabasi tu fulani naye aseme kwenye radio tu, moja kwa moja hapa inaingia kwenye dai. Hudhaifa ibn al-Yamani, Hudhaifa ibn al-Yamani ni mmoja katika masahaba waliokuwa mbele sana kwa Mtume, anastahiwa sana na madhehebu zote. Maana kuna baadhi ya masahaba, baadhi ya madhehebu huthubutu kuwatukana kwa jadosari, lakini Hudhaifa bin Yamani popote unapomtaja, si kwenye Mashia, si kwenye Mu'tazila, si kwenye Khawarij, anamheshimu sana huyu Hudhaifa ibn al-Yamani. Kana, alikuwa yeye ambaye kashiba malezi bora kabisa ya Mtume Muhammad, ameshiba kabisa kabisa. Anasema alikuwa idha mata lahul mayit, anapokufa kwake maiti Hudhaifa, qala, husema, la tuudhinu bihi ahadan. Inshallah itafika wakati siku moja tutamzungumza Hudhaifa ibn al-Yamani katika pahala pake panapostahiki, tutataja kidogo sira yake aliyokuwa nayo. Ni nani huyu Hudhaifa ibn al-Yamani? Japo kidogo tupate kidogo kichito. Alikuwa yeye anapokufa mtu wake husema la tuudhinu bihi, msimtangazie yeye ahada mtu yote. Inni akhafu an yakuna na'yan, mimi nachelea kuja kuwa ni maombolezo. Inni sami'tu rasulallahi, hakika mimi nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallama yanha 'anil na'i, akikataza kuhusu jambo la kuomboleza. Hadithi hii akhrajahu Tirmidhi, maneno haya ya Hudhaifa ibn al-Yamani yametoa Tirmidhi wa hasanahu, na akataja masnadi yake kwa ni mazuri.
وابن ماجه واحمد والسياق له نوچنگواجي ومنينو هايا نواك احمد والبيهقي واخرج المرفوع عنه ناكتوه كتك حالي يكرفايشو كي كتك نيي ابن ابي شيبة في المصنف كتك كتاب وشكيد مصنف واسناده حسن النبي متجي مزياك نمزوري كما قال الحافظ في الفتح كما لبسيما الامام الحافظ في الفتح والنعي لغة na neno naayu ambalo tulifasiri kuwa ni maombolezo kilugha ya Kiarabu, neno naayu huwa al-ikhbaru bimautil mayit. Naayu maana yake ni kutoa habari kwa kifo cha maiti. Fa huwa ala hadha, basi jambo hilo juu ya hivi, yashmulu kulla ikhbarin, inakusanya habari zote, kila aina habari zaingia hapa kwenye maombolezo. Anasema Muhammad Nasruddin Albani, wanaayu lughatan, neno naayu ambalo mtume amenikataza kilugha, huwa al-ikhbaru bimauti al-mayiti, ni kutoa habari kwa mauti ya maiti, kifo cha maiti. Fa huwa ala hadha, basi neno hili naayu ikiwa ni kutoa habari, yashmulu kullu ikhbari, inakusanya kila habari. Walakin, lakini qad jaat ahadithun sahiha, zimekuja hadithi sahihi, tadullu ala jawazi naw'in min al-akhbari, hadithi zenye kuonyesha kujuzu kwa namna fulani ya kutoa habari, iko namna ya kutoa habari na juzu. Wa qayyada al-ulama'u biha mutlaqan nahi, lakini wamefunganisha maulama kwamba ni kutoa habari kokote kule. Wakalu, na wakasema, innal murada bin na'i, madhumuni ya kutoa habari hii, al-i'lanu, ni kutangaza, alladhi yushbihu ma kana alai ahlul jahiliya, ambako kuna shabihiana moja kwa moja na hali waliokuwa nayo wajinga, minasiyahi, katika kupiga mayowe, ala abwabil buyuti, kusimama juu ya milango ya majumba, wal aswaqi, na marikiti, kama sayaati, kama haya yatakavyokuja kuelezwa mbele kidogo, kama sayaati, kama yatakavyokuja kuelezwa mbele kidogo. Kwa hivyo maulama wamefunganisha pamoja kwamba naayu ni naayu tu basi, lakini Albani anasema yeye mwenyewe kwamba iko namna fulani inajuzu ya kutoa habari kwa sababu hadithi zimekuja sahihi. Hata mtume wa Mungu naye pia katoa habari, lakini kwa madhumuni gani? Kuwapata Waislamu kuja kufanya ibada maalum kwa ndugu yao, kama tutaviona mbele. Lakini wanavyoni qayyada al-ulama'u biha mutlaqan na'i, maulama wamesema tangazo ni tangazo tu, ombolezo lolote madhal ni kutoa habari basi ndo ile ile. Na wakasema kutoa habari huku, wakalu innal murada bin na'i, na wakasema madhumuni ya kutoa matangazo haya ya maombolezo, al-i'lanu, ni kutoa matangazo, alladhi yushbihu ma kana alayhi ahlul jahiliya, ambako kuna shabihiana na ile hali waliokuwa nayo wajinga, minasiyahi, kutokana na kupiga makelele, ala abwabil buyuti, juu ya milango ya majumba, wal aswaqi, na soko, kama sayati, kama itakukuja kuelezwa. Walidhalika kuntu, Sheikh Muhammad Nasruddin Albani aloandika Ahkamu Janaizi anasema, na kwa ajili ya hayo mimi ninasema hivi, nimeweka mlango an-na'yul jaizu, kutoa habari kuna kujuzu. Walidhalika, kwa ajili ya kuja hadithi sahihi zinazoonyesha kujuzu kutoa baadhi ya habari, walidhalika kultu, Albani anasema kwa ajili hiyo mimi nimesema, nimeweka mlango wa saba katika ahkamu aljanaizi, mlango semao an-na'yu aljaizu, utoaji wa habari kwa ajili ya kifo cha mtu kuna kujuzu, kwengine hakufai. Wayajuzu i'lanu alwafa, na inajuzu kutangazia kifo
idha lam yaqtarin bihi madhali hakujafunganishwa na kutoa habari huko ma yushbihu na'ya aljahiliya na mambo yanoshabihiana na maombolezo ya kijinga waqad yajibu dhalika na itakuwa wakati mwingine kutoa habari huko lazima ya nani wajibu idha lam yakun indahu madhali hakuna pindi kama hakuna huko alikufa mtu man yakumu bihaqihi mtu wa kusimamia haki ya maiti wa Kiislamu kafa fahala hakuna wa kusimamia haki yake ya kukoshwa Kiislamu na kuzikwa Kiislamu hizi ni haya mambo ni haki ya maiti manne yaliyobakia tena watu yari yao wenyewe lakini haya mambo manne ni wajibu wake maiti kufanyiwa basi hapo anasema Albani inaweza ikawa ni wajibu habari itolewe ili Waislamu wende wakachukue mtu wao maana hakuna wa kusimamia yale itatolewa habari kwa madhumuni maalum Waislamu wakachukua mtu wao wamkoshe wamkafini wamsalie wamzike anasema wayajuzu i'lanu alwafa na inajuzu kabisa kutangazia kifo idha lam yaqtarin itapokuwa haikufungamana pamoja bihi na kutoa habari huko ma yushbihu na'ya aljahiliya mambo yanoshabihiana na matangazo ya kijinga waqad yajibu dhalik na huenda ikawa ni wajibu kufanya hivyo yani kutoa matangazo wakati gani huo idha lam yakun indahu man yaqumu bihaqqihi itapokuwa hakuna kwa huyo maiti yoyote hata mtu mmoja kusomea haki yake mina lghusl haki yake nini kutokana kukoshwa watakfini na kukafiniwa wasalata alayhi na kumsalia juu yake wa nahwu dhalika na mfano hayo haya ni mambo ni haki yake maiti yake wa fihi ahadithun na katika jambo hili zipo hadithi nyingi al awwalu hadithi ya kwanza an abi hurairata radhiyallahu anhu kutokana na bwana Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuiradhi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama na'a an-Najashiyya mtume alitoa habari ya mfalme Najashi yule aliyokuwa Ethiopia siku zile kwa hala ambako walikimbilia waislamu wa mwanzo kwenye hijra ya mwanzo kabisa walikimbilia kwanza Ethiopia mara mbili halafu ndio kahajiri kuelekea Madina kwanza walikwenda huko na fitna ilipokwenda kule Abyssinia Najashi fitna ile aliangusha walikwenda makoreshi kule kuwadai wale waislamu warejeshwe Maka huko wende wakawachinja kwa waadhi lakini Najashi alikuwa mtu wa busara fitna ile akaiangusha kwa kuwauliza kwani hawa wanafujo gani kosa lao nini hasa hawa ni watu wamefarikisha baina mtu na mwanawe wamefarikisha baina mtu na mkewe wameleta mambo ambayo wazee wao hawakuwa nayo wamekanusha waungwa namna hivi na hivi na hivi na hivi ni watu ambao hatari sana hawa na watakuja kuharibia mpaka pako hivi vile vile hapa watatia sumu hawa wana dini yao mpya wana Mungu asionekana na hivi Najashi akawaita waislamu wachache waliokimbilia kule wakati ule alipowaita miongoni mwao alikuwemo bwana Jaafar ibn Abi Talib alipowaita akawaambia kwani dini yenu hasa itikadi yake ni nini akamwambia itikadi ya dini yetu ndio itikadi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa mitume yote itikadi gani itikadi isemayo ya kwamba la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa laqad uhiya ilayka kila mtume kaambiwa hivyo na Muhammad anaambiwa hivyo wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik tumefunua jambo Muhammad kwako na kwa wale waliopita kabla yako jambo gani la in ashrakta hakika kama wewe utashirikisha la yahbatanna amaluka bila shaka zitaporomoka amali zako sote nyingine
ولتكونن من الخاسرين أو تكون من الغون والخسرين بل الله فاعبد بل مجزي منك بكك معبود وكن من الشاكرين نأوين من الغون والخسرين وكن من الشاكرين نأوين من الغون والخسرين Najashi hapa akaona kwa itikadi hiyo na yeye ndio anofahamu injili sahihi walioirithi vitabu vya nabii Isa ndivyo wameacha kwamba kila mtume kaambiwa hivyo anafahamu fika pamoja na kwamba ilikisha kuharibiwa injili lakini Najashi walikuwa wakipata wao walikuwa nayo ile previous ya mwanzo iliyokuwa haikuharibiwa akaona kwa itikadi kama hiyo basi inaonesha kwamba tuna compromise sisi na nyinyi mna chochote katika kitu chochote kile mnakisoma hivi akame naam wahi uko unamteremkia anakuja na amuz yani jibril huyo huyo ambaye atateremkia mtume wa juma anamteremkia muhammad na maneno maalum na jashi anakumbukumbu na torati kumbukumbu na torati kuna baadhi ya maneno anasema aya zake na nitakuondokesheni nabii miongoni mwa namna ni waja wangu ambaye nitatia maneno yangu kwenye kinywa chake akaona na hivi vile vile tuna compromise imesema kwamba atakuja mtume Mwenyezi Mungu atayatia maneno yake kwenye kinywa chake atasema na watu kwa maneno ya Mungu hebu leteni chochote katika mlicho nacho Jaafar bin Abi Talib alikuwa nayo moyoni mwake kipande katika sura ya Maryam yamehusiana sana na mazazi ya Nabii Isa bin Maryam akaanza kumsomea Najashi wadhkur fil kitabi maryama idhin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun ولم يمسسني بشر ولم اكو بغية قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا نجاشي كفيكا هابا أمفوجا مچوزي جيا نن وكوبيوا كمبو كمبو يا مانا ماريا بكيرا ونموتا بكيرا ماريا alipofika kwamba alisema bi Maryam ulipomjia uchungu wa uzazi na kamtolea mpaka na maneno aliyokuwa akijibizana naye Jibril fatamathala laha basharan sawiya kaja Jibril kwa basharan sawiya binadamu sawa sawa bi Maryam anamwambia inni a'udhu birrahmani minka mimi najilinda na Mwenyezi Mungu Rahmani mwenye rehema nyingi kutoka na bwana wewe mimi haingii mtu mwanamume huku peke yangu nimewekwa bali إن كنت تقيا كما ويري مچا مungu جبريل anamwambia إنما أنا رسول ربك hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako nimeletwa maalum li ahaba laki ili nikupe wewe ghulaman zakia kijana kiume mtakatifu akadai bibi Maryam pale vipi nitakuwa na mtoto sijaguswa na mwanamume na sijakuwa asharati akaamba kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin kwake Mwenyezi Mungu jambo ile jepesi sana na limewekwa jambo hili walinajaalahu ayatan linnas tulifanye kuwa ni hoja muujiza kwa ajili ya watu wote wa rahmatan minna na rehema kwetu sisi wa kan amra maqdiya na limekuwa ni jambo ambalo litahukumiwa na Mwenyezi Mungu sasa kwa hivyo nikupulizie pumzi na itakuwa ni kun fayaku fahamalat wa kabeba mwanamke huyo mimba fantabadha akaondoka kwa kukimbia aibu akaenda zake makana ni kasia pahala pambali فأجاءها المخاض سيكو زكافيكا بمجيو تنقو وزانزي إلى جذع النخلة ونيكي قوشم تيدي قالت أكسيما يا ليتني ميت قبل هذا يا لأتي ميمي نجلي كوفة قبل أيبه واتوة نمبابي ما يهولي نواليوة استيزايزاو تشتيزاو فجوزاو ماتوسياو هم بكسمتوم ولا نانيو لكم تكانا واكم تومي وشاولي أمباليني huyo mzee Zakaria alomlea yeye bi Maryam baba yake wa kambo
ameuawa pamoja na mwanawe Yahya. Marema anajua yale, anajua vizuri Mayahudi. Akona mepatikana kazi ya Mwenyezi Mungu kubwa mno hii. Alisema ya laita ni basi na jashi pale akitoka machozi. Baada aya zile kusoma na jashi akatoa uhuru kamili kwa Waislamu wachache wale, akamwambia kaeni Abisinia kama kwenu, jioneni mko nyumbani na ninakupeni uhuru kamili, hamtoingiliwa katika dini yenu. Wakakashifika, wakafedheheka Makureshi, wakarejea hali yao imehizika, wakafuga wadui mkubwa na nyoo zao. Na Jashi huyu aliathirika sana na Waislamu wale na Qur'ani ile, akaficha imani yake maskini, alijiogopea kwa cheo chake alichonacho, aliogopa kutoa dhahiri, alisilimu kwa siri. Kusilimu kwa siri kunathibitishwa maana Jibril ndo aliyokuja kumpa habari Nabii Muhammad kwamba Najashi amekufa kule Misiria, naye ni Muislamu, ndipo mtume alipotoa habari kwamba kafa Muislamu mwenzenu. Na kwa kuwa kule hakukuwa na hakutopatikana haki zake za Kiislamu, hakuna watu watosimama kutekeleza josho lake la Kiislamu, basi Najashi Nabii Muhammad akatoa tamko kwamba msimame kumtakia mwenzenu dua maalum, salatul maiti lghaib. Na hapo ndipo inapojuzu kusalia maiti ghaib, ikiwa huko alikokufa hakupata kusaliwa na Waislamu. Hapo ndipo inapojuzu as-salatul maiti lghaib, ndio hapo ndipo ilipodhibiti. Hapo ama penginepo watu wanafanya tu, ikiwa maiti kishazaliwa huko na Waislamu, kuja huko habari na watu wakasema matele kusalia tena, hiyo inafanywa tu. Na Albani atataja kwamba ni bid'a ajabu hiyo.